Mimi niende wapi? Niende wapi nijitenge na uso wako? Niende wapi? Niende wapi nijifiche na uso wako? Mimi niende wapi? Niende wapi nijitenge na uso wako? Mimi niende wapi? Kama unajua hamna mahali utajificha kwa Bwana. 1 2 Unachezeaga wapi wewe? Namna hii taratibu. Ay ay ay. Cheza kabisa taratibu. Niende wapi? Niende wapi nijitenge na uso wako? Niende wapi? Niende wapi nijifiche na uso wako? Mimi niende wapi? Niende wapi nijitenge na uso wako? Niende wapi? Niende wapi nijifiche na uso wako? Oh, milele. Milele nitailinda imani yangu. Ai, Milele nitailinda nitailinda milele. Milele nitailinda imani yangu. Milele. Milele nitailinda Nitailinda milele. Milele nitailinda imani yangu. Yangu. Milele nitailinda. Mimi niende wapi? Niende wapi nijitenge na uso wako? Niende wapi? Niende wapi Nijifiche na uso wako. Niende wapi? Niende wapi nijitenge na uso wako? Baba, baba. Niende wapi nijifiche na uso wako? Nitailinda milele. Milele nitailinda. Nitailinda milele. Milele nitailinda. Nitailinda milele. Milele nitailinda. Nitailinda milele. Ai. Nitailinda hiyo. Kwa nini nijitenge na vitu vya thamani Vitu vya thamani ambavyo nilipata pale msalabani? pale msalabani, Kwa nini nijitenge na manono ya mbinguni neno ya mbinguni ambayo nilipata pale msalabani? pale msalabani, Kwa nini ujitenge na vitu vya mbinguni vitu vya mbinguni ambavyo ulipata pale msalabani? pale msalabani, Kwa nini ujitenge na vitu vya vitu thamani vya thamani ambavyo ulipata pale msalabani? pale msalabani, Kwa nini ujitenge na manono ya neno mbinguni ya mbinguni ambayo ulipewa pale pale msalabani? msalabani, Kwa nini ujitenge na vitu vya vitu thamani vya thamani ambavyo ulipata pale pale msalabani? msalabani, Kwa nini ujitenge na vitu vya vitu vya thamani thamani ambavyo ulipata pale msalabani? pale msalabani, Nitailinda milele. milele nitailinda imani yangu. Milele. Milele nitailinda. Nitailinda milele. Milele nitailinda. Nitailinda milele. Tucheze kwa Bwana. 1 2 3. Come on. Come on, come on, come. Vigelegele, vigelegele. 1 2 3. Taratibu kabisa bila jasho. We. Come on, come on, come on. Cheza bila jasho wewe. Uwezi ukajitenga na baraka za mbinguni wewe.